Asanteni sana wa Kenya. Mimi leo hii niko na very serious issue with this nation. Nimekaa chini, unajua watu wa serikali wanasemanga watu wa one term ni watu wa kupiga propaganda. Watu wa one term ni watu wenye hawana agenda. Watu wa one term ni wenye hawana mwelekeo. I want to say this. According to my analysis, with this my empty head, inaniambia that the guns that were used on Olkalau sio za mapolisi. Mabunduki ambayo mapolisi wetu wa Kenya wanazitumia ni kama AK-47, Scorpion na zile zingine. Zile bunduki ambazo zilikuwa zinatumika pale Olkalau sio bunduki za mapolisi. Sasa swali yetu kama wa Kenya, who are these official KDF releasing the guns for making Kenya, for threatening Kenyans? Who are these official KDF? Because those guns belong to the military. Hizo bunduki ambazo zinafanyika, ambazo zinafuatuliwa juu kila mara sio za mapolisi. Kuna serious militaries ambao wanachukua hizo mabunduki wanapatia. And then my question is, kama mna intimidate Kenyans, then who are you working for? Kama Mkenya wa chini unamthreaten na bunduki na huyo ndio mwenye anakulipa, unafanyia kazi nani? Na unataka nani akulipe? Kwa sababu mshahara zenyu hazitoki kwa Ruto. Mshahara zenyu sisi wenyewe kama wananchi, sisi ndio tunalipa Ruto. Number 2, niko na lot of serious issue na our police unit in this nation. Mulisema watu wa one term ananga agenda. The unit ya mapolisi, tuko na shida na mapolisi wetu hapa katika nchi yetu ya Kenya. Polisi sasa wa Kenya hajui hata kubeba bunduki. Polisi anabeba bunduki kama nozzle ya mdomo ya bunduki inaangalia innocent Kenyan. Polisi wetu wa Kenya wa saa hii, they don't know even how to shoot. Polisi ana shoot tu kiolela. According to my empty knowledge, inaniambia ukishoot juu, vile tulikuwa tunaona Olkalau bunduki zilikuwa zinashutiwa juu. Ukishoot bunduki juu, ilandi chini. The same, zile principle of what we call gravity. Bunduki hazifai kupigwa juu kiolela. Na hiyo kitu tumeona hata ukitembea hapa mtaani, utaona polisi anabeba bunduki vibaya. Na tukisema hiyo, tunaambiwa sisi ni wabaya. Bunduki mdomo yake inafaa kuangalia chini. Bunduki mdomo yake ifai kupoint. Unapata bunduki ya polisi wa siku hizi wanaibeba kama ina point juu, kwa sababu wamechoka na maisha. Polisi mwenyewe amechoka na maisha. The second issue na mapolisi wetu wa Kenya, kuna yale wanahangaisha mavijana. Polisi, mimi sijaona mali brown boots imekuwa gazetted in Kenya ati ni uniform ya mapolisi wetu. Nowhere. Na kama mtakuwa mnasumbua wa Kenya vile mnasumbua wa Kenya, muanze na Wahindi ambao wanauza hizo maviatu. Muanze na hao Wahindi, because hakuna mahali imekuwa gazetted that hizo viatu ati ni za police uniform, ati ni za mapolisi, ati hiyo ni police uniform. Tuko na shida, nyinyi mnatusumbua na nyinyi wenyewe hamvai uniform. Na hii kitu inatokana kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na tukisema sisi ni wabaya, tukiongea hizo issue sisi ni watu wa propaganda. Tukiongea hizo issue mnasema hatuna agenda. And now my biggest question is that, kwa nini wale ambao wana deal na mambo ya weapons hawataki kuongelea issue? Na hii issue isipoangaliwa, sasa ukiangalia kuna a lot of attacks zinafanyika. A lot of attacks. Mtu anakunywa kahawa, anakuja kuatakiwa na bunduki. Ni nani huyu anapatia watu mabunduki?
We should ask ourselves, we as Kenyans, ni nani huyo anapatia watu bunduki? Si ati nasema hivyo ati na support Rigathi Gachagua. Mimi sipendi Rigathi Gachagua. Kwa sababu Rigathi Gachagua pia kuna siasa ambayo anaenda kuleta, na Wakenya wasipoangalia 2027 Mungiki wanaenda kurudi. Statement ya Rigathi Gachagua ya kusema ati kila community wajilinde. Hii ni mambo ya kuleta Mungiki katika nchi yetu ya Kenya. We want this nation to be peaceful. Sasa wakati wa uchaguzi mkishashindwa na kazi, mnatuletea mambo ya gunism. The same time Rigathi Gachagua anakuja na statement za kumake Kenya ikuwe kama 207 election. Sisi hatutaki kufika kwa 207. Hatutaki kufika mahali ya 207. Polisi walinde bunduki. Wewe Rigathi Gachagua, statement zako wewe pia ujilinde, ulinde mdomo. Ulinde mdomo. Unaenda over excess kwa sababu tutatarajia ukisema ati kila mtu atengeneze unit yake. Ati sasa kila jamii tengeneze unit yake. Tutakuwa kama bandits. Sisi hatutaki kufika mahali bandits wako bwana. Tunataka Kenya yetu ikuwe Kenya ya amani. Mambo ya pili, sasa nimetembea hapa Nairobi. Nimegundua kuna Waislamu ambao ni safaras wengi sana. Na katika Quran, kwa sababu mimi najua Quran na najua Biblia. Katika Quran inatuambia vizuri sana. Muislamu hafai kubegbeg katika street. Au wenye wana begbeg ni kina nani? Na hao wenye wana begbeg wamekuja katika serikali ya William Ruto. Waislamu kienda hapa nini? Naanza na hapa kwa hii mosque nyiko hapa chini. Waislamu wamekuwa wengi sana hapo, beggars wamekuwa wengi hapa sana. Mbona hiyo numbers inakuja kukua wengi wakati wa William Ruto? Alafu mnakuja kuwadanganya hao watu ati mnao protect mkienda Northeastern. Mbona wamekuwa wengi hapo? Iko mtu hapo kazi yake ni kupiga watu picha. Wakieka ndo mahali pesa ya William Ruto ya kukampeni na kutokea. Tunajua hizi mambo, msidhani ati watu ni wajinga. Tunajua hizi mambo. Na mimi nitatobolea Wakenya. Mimi yangu sio propaganda kama ya Rigathi Gachagua. Mimi nitatobolea Wakenya. Jinsi mnataka kuendesha hii nchi sisi hatutakubali. Na mimi nataka kuambia Wakenya, msikubali Rigathi Gachagua apatie mtu yote direction. Rigathi Gachagua anataka ifikapo 2028 aende handshake na William Ruto. And that is the plan ambayo imeplaniwa. Ile mambo baba alikuwa anafanya ndio yeye anataka kuanza kufanya. Ifikapo 2028 akuje kwa mambo ya handshake. Na sisi hatutakubali kufuatilia kama mtu Rigathi Gachagua. Ndio maana najaribu kutukusukuma ati Meto akue naibu wa rais, ati akue naibu wa rais wa Sifuna. Kitu kama hii hatutakubali. Kama ni mbaya, ni mbaya. Kitu kama hiyo sisi kama watu wa opposition hatutakubali. Ati Rigathi Gachagua atuletea Meto. Atuambia ni Meto akue naibu wa rais. Juu anataka ifikapo 2028 aende salimiane na Ruto, na hiyo ndio mpango. Hiyo ndio mpango ambao ako nayo. Sisi hatutakubali na tunaambia Sifuna, kuja ukiwa mwenyewe. Wacha kuenda kutafutana na mtu kama Matiang'i. Hao watu tumwazoea. Wanaitwa political conmen. Tumwazoea. Walianza kukoni hichi kuanzia zamani. This time tunataka kupeleka Ruto nyumbani. Ruto lazima aende nyumbani, na Rigathi Gachagua anakuambia hii na sikuogopi. Kama umeona utatusaidia kupeleka Ruto nyumbani, enda ungane na yeye. Lakini Ruto must go. Whether uende ungane na yeye, Ruto must go. Kalonzo Musyoka, unatuletea kazi ngumu sana. Ati juu sasa hizi Sifuna mwashinda na wave, mnaanza kutuletea mambo kazi ngumu. Nyinyi wazee, mkiona mwezi kuwa na sisi, muungane na Ruto. Na bado tutashinda Ruto 2027 na ende nyumbani. 2027 atapigiwa kura. Hadi Shalin Ruto atapiga kura, atapigia Sifuna kura. Hadi George Ruto roho yake yote iko kwa Sifuna. So sisi hatulazimishi wazee kina Kalonzo, Matiang'i, hii mtu inaitwa Rigathi Gachagua.
wanataka kutuletea conditions mingi. Bwana, sisi conditions zenyu hatutataka kuzisikiza. Kama mwezi kutusaidia kutoa Ruto, then muende na Ruto. Very simple. Muache kujaribu kushtua Sifuna hapa na maneno mingi. Ati mnaweka demand mingi kwa kijana wetu Sifuna. Sifuna, usikubali demand yoyote. Na mimi aliona hii kitu kitambo sana. Kuna wale ambao wanataka kutafuta Sifuna usiku. Sisi hiyo mambo ya usiku sisi we. Na tunaambia natembea. Sifuna sisi tunampenda kabisa. Mambo ya usiku, siasa ya kwenda kuchukua vitu usiku, mkutano za usiku. Vile jana alianza na Matiang'i. Najua Kalonzo pia tamuita. Pole uone Ruto amemuita. Watu wamepoa na Ruto wakuja watafuta Sifuna. Wanapoa do na Ruto wakuja watafuta Sifuna, waharibu, walete saragasi, walete siasa chafu. Ati kama si wao Kenya iwezi endelea. Ati kama si wao United Opposition iwezi endelea. Sisi tuko na Sifuna, na Sifuna lazima tena toe William Samoei Ruto. Na tuogopi mtu. Na kama mwezi kutusaidia, mujiunge na yeye. Nyinyi wote tuwasafirishe muende Uganda. Kwa sababu nyinyi si wa Kenya. You belongs, hizi character zenyu belongs to Uganda. Muende mkae huko na Mseveni. Yes. Kama mwezi kana sisi wa Kenya ambao tunataka vitu za haki na ukweli, Uganda. Na mimi niliambia Sifuna nipatie hiyo order. Mzee yoyote anaona hizi kana sisi Uganda. Hii mambo ya kutaka kulazimisha tunataka kuchange Kenya, wengine wanataka kudrag behind. Sisi hatutakubali. Na namaliza nikisema hivi, Nyong'o aliwaambia Wajaluo 3 message. Hii mambo ya kundekene, kungekene na kukethene itaturudisha nyuma. Na imekuwa kiturudisha nyuma. Sisi kila saa kwa siasa, at this time Mjaluo amefika mahali analamba matako ya Ruto. Sisi tumekuwa tukiplot mambo ya siasa. Sisi tunaanza kufuatilia ati Ruto Mkalenji anatupangia siasa. Sisi Mkalenji anatupangia siasa. The first time Mjaluo anaenda kwa ballot bila candidate, the first time, ati kwa sababu Oburu amepoa ODM. The first time in history. During independent tulikuwa na mtu kama Tomboya. Tulikuwa na mtu kama Roberto huko. Kina Jaramogi Oginga Odinga. The first time Mkale anakuja kutupanga. Na Mkale tunajua alipangwa. Mkale wa kwanza kupangwa alikuwa huyu Moi. Hadi sasa sisi pia tunataka kugeuka watu wa kupangwa. Mimi naambia Wajaluo wenzangu, kama bado mko na ile ujinga ambao mko Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman, Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na wewe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Wewe finya.